mama yataiki hawa gachi waine hawa anabaitom babu katana madalamishi na ndibu ya watu warara madalamishi na ntata gerama gana hawa ntubu atishide ndi yonsi kabona hawa angete mbaga nye batagere lakini nga jangana ibago banduwetu wakawira wachumbe baguri wakurso tiki baguri ebioma wajekuru wanesegi abana yushari yo bagotarane amache esimi ne filimbi tari ibago yo kagarare ne gane segiri baga na ngende ise ko toka mabo iki abantu mbare na gwe dikura bai sara sa ari chebira ta bakabanga bina baje kurwana ga ndi no ta do samba mwana e tari manda mabo e intaga ri bona mana ina na polisi polisi baga ndi kugwata kera mepango na ba asite na ba chete nega na ne manyire lakini chensi barabo ambo ano te temba ri tuko ya chimatano baje tu isara sa ri uru gardens barwe memorandum yabo banga matuko na injenji wa baraki kodigereri abate byenga ki ko nyaliga yo ni tari ko bangeje abaye ri tuko ya chimatano bache tugamba lakini amana ya gunds wali babu ile chikura tigamba tebi yenda kama igamba to machibesa iba agobia en kwa uchibesa maisomaro retari bobisi andi na umwe kwa na bantu baitani 40 years bali chensi mama ri chensi sheri bara 27 andi mili ni abakabanga paka 35 mba arenge kobisa gwa rojo wa robi na asiaria umwe chensi uri gwarama abakurikiweza operesi ubwo aroje abantu ba umuntu uri umwe nkorera undi mu bamanyete nabo bange muto yari aba 45 muroje nonye seneta furani nagatumete ibintu ya moja teri bobisi iyo polisi nayo ngendere kubwati amagana ayo enda amagana bana okwa na manga na nyamira yasarike kibere kiasize iyo bagwisanze banywa marwa ba barengere chenzi tebwate mangana besanjira asira onye ndiji wezi asirire angompo risinkale ikiarandi corruption nero DCI naro orta cheno mbaro abatimbwa tirende bona abantu abana nobe nyamira yayi chiwe sia tuke irai chi project tubwate nechinyinge chigendereta muna abono otwabega 250 million serikali ya igoro na ya ndole kutu wajibu ya sana ya maenda chike 250 chiyo siwe 500 nchile chiri kumu president ya tomende igoro chia 250 otoja kukara machinery haba angena varibabu hata haba remichia nilari tobe kere cold storage ige ekero okonyora haba andwata itobo gambi kumata ito usari account ya abo bawo jagawa obogambi 2032 gosenga kibaranya baratete banyore county elections ose county emanyire buya ekoleta investors iki abantu askeri investors igena banku meje nangi gege ndeto lakini konenge tiga polisi akorega se wako na maono lazima tuwasikize. Actually nilikuwa na wazubiri ni receive memorandum yao, lakini ikapatikana sasa wale ambao tuna compete politically wamenunua hii miti ya chembe ni kama wanakucha vita. Kwa hivyo nikaona siwezi hatarisha maisha yangu, kwa sababu wakati walikutana huko Sotiki mahali na hitu Chibirati waliamua kwamba lazima wachome nyumba moja. Hiyo kuchomba nyumba sio baadhi ya maono ambao wanaweza kuwasilisha mbele, because watoto yetu wanasikia tuwazikizi. Ndio nasema tuwazikize, tusikie wako na maono gani. Ile inawezekana tuwaambie itawezekana, ingine itawezekana kwa sababu ya pesa, sababu iko limitation of resources. Kwa hivyo Tumaini wamesema wanakuja, lakini kwa sababu ya wakora wale waliingia katikati yao
nataka wakuje Jumatano. Tuketi hapo nje ya ofisi. Wanipatie memorandum na mimi nipate nafasi ya kuisoma. Na polisi wako macho, hiyo wakora, kwa sababu walikuja na gari, wengine walitoka Kaptembwa, Nakuru. Wakakuja na gari ya Transline. Wakafika hapa Maestad, wakatoa number plates. Sasa hiyo ni jenzi nafanya hiyo. Wengine walikuwa wanaonekana walevi. Na nyinyi mliona wengine ambao watu wachaonekana hapa. Na wengine walikuwa kwa hii mtu mfupi round. Unawajua. Akina provincial, picha ziko, akina wanajulikana wote, akina Kebaso na wengine ambao ni wazee sasa, sio jenzi. Wamejihami. Na wengine walikuwa watu ya senator. Wamejihami. Senator atuambie, kwa sababu yeye iko ofisi, atuambie kwa nini anatuma watu yake. Wakuja kudestroy vitu. Napongeza polisi ilifanya kazi mingi. Ikatetea wanabiashara. Uliona kitu ilifanyika Nairobi na kitengana kwingine. Hapa hakuna duka ilifunzwa. Lakini ni kwa sababu ya polisi. Tunawashukuru.